mba Kisii. Abona kidogo kidogo kidogo. Na hii ni siku ya kuambiana ukweli. Na unajua walevi usema ukweli usiku tu, lakini sisi siku ya Sunday tunaenda kusema miakuru taxi kuru. Ni dhambi zangu mingi mingi na kusema ukweli, si ndio? Tuambiane ukweli Kisii. Niseme nisiteme. Mimi nataka kusema nikiwa Kisii ya kwamba sisi akina mama na vijana tumeangalia mirengo zote mbili, Kenya Kwanza na Azimio, kuangalia nani ambaye anajali masirai ya vijana na wanawake. Naweza weka hawa kwa tathmini, kuambia Raila Odinga amerokota wale watu ambao walienda retirement akarudisha kwa serikali ya Azimio. Ukimsikiliza Mother Karua akiongea ule dadangu wa Mlima Kenya, anaongea ni kana kwamba Uhuru Kenyatta na William Ruto hakuna kazi wamefanya miaka 10 wamekuwa kwa serikali. Mara anasema oh, tuliweka maji serikali ya Kibaki, oh, tulitengeneza barabara. Mimi nataka kuambia hawa, you are making your chief agent Uhuru Kenyatta to look very stupid before the eyes of Kenyans as he goes home. Wewe Mama Karua na Raila, hata kama mko na shida na William Ruto, tafadhali mkubali ya kwamba kazi imefanywa. Barabara sima zimeunganishwa. Mashule imefungwa katiki. Vijana waduni mama boga wameinuka. Kwa sababu hiyo yote ingefanywa. Mwisho kabisa niseme hivi, ndio muone si porojo tunapiga. Walikuwa wameshikana na mtu. Mtihani ya kwa ilikuwa ya Timoyo. Wakati Raila alikuja akasalimiana na Uhuru Kenyatta, si kila siku anasema oh, ana wengine anisaidii kuunda serikali. You are independent and you have the capacity. Has demonstrated to Kenyans that he is incompetent. Because if he was competent, you would not go for this man. Kuvuruta nyuma, anaenda nyumbani imeina. Hivyo nawauliza, huyu jamaa anakuja kuadanganya hapa. Msimsikilize, na hamko peke yenu Kisii. Kenya mzima iko nyuma ya Kenya Kwanza. Kenya tutapiga block. Na sisi si tulisema Uhuru 10 na William Ruto 2. Na sisi tunaenda rais na walai ya kina mama na walai vijana. Nikimaliza, usiharibu kura yako kwa mzee. Hata ukitaka chaliwa kukukatia, unatafuta jamaa kwa handsome amesimama na umri iko chini. Hey! Wapi nduru ya mwesha?